Amen. Amen. Yeah, this came for the Kiwa. Amen. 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 This is for the Kiwa. Amen. And we can trust Mama. Hata umumle paride amena. Yule fina jawaka ini mezima kusabu ya. Kwa amena. Amen. Kwa hivyo kwa hivyo kutangu. Yani upula papu mekaka. Yani utisite kukustuma kabisa uchangamuki. Amena. Amen. Yani kwa hivyo kwa 2020. Amena. Amen. Yo, let's go back. Thank you.
Hallelujah.